kijiji kimoja, mwanamke mmoja jina lake Martha alimkaribisha nyumbani mwake. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Hamjambo. Twasherehekea leo kumbukumbu ya Mtakatifu Martha, kakake Maria Magdalena na Lazaro. Kwa kuwa walikuwa marafiki karibu na Kristo, tunapokea tena ile njia ambayo waliipitia ili waweze kuikiri imani kamili katika Kristo, na hasa leo imani katika ufufuko. Na tunamwomba ama tunatafuta maombezi ya Mtakatifu Martha ili kila wakati tuwe na furaha rohoni mwetu, tukifanya yale mema, tukiwatumikia wengine, na pia tukifurahi kwa kipaji cha ukarimu tunachopokea kutoka kwa Mungu. Na sasa basi, ndugu zangu, tujiweke tayari kumtolea Mungu sadaka safi kwa kujuta dhambi zetu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi na ndugu zangu, kwa nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa sana. Ndiyo maana na kuomba Maria mwenye heri Bikira Daima, malaika na watakatifu wote na ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, mwanao alikubali kukaribishwa katika nyumba ya Mtakatifu Martha. Tunaomba utujalie kwa maombezi yake tuweze kumtumikia Kristo tunapowahudumia ndugu zetu, ili nawe utukaribishe katika makao yako ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu. Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane. Wapenzi, na tupendane. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Kila akilie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu wetu. Katika pendo, sisi na tuliamini. Mungu ni pendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake. Neno la Mungu. Tumshukuru. Wimbo wa katikati. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Sifa zake zi kinywani mwangu daima. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Wanyenyekevu wasikie wakafurahi. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Mtukuzeni Bwana pamoja nami, na tuliadhimishe jina lake pamoja. Nalimtafuta Bwana akanijibu, akaniponya na hofu zangu zote. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Wakamwelekea macho wakatiwa nuru, wala nyuso zao hazitaona haya. Maskini huyu aliita, Bwana akasikia, akamwokoa na taabu zake zote. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Malaika wa Bwana hufanya kituo, akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Ojeni mwone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake, yaani wamchao hawahitaji kitu. Wanashiba hutidikwa kuona jaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Tusimame kwa shangilio. Haleluya. Anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Haleluya. Yohane sura ya 11. Watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwako hapa, ndugu yetu hangalikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya kuwa atafufuka katika ufufuo siku ya mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Yeye aniaminia mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini
hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sijui picha tuliitoa wapi kuhusu maafa, kwamba ni kama Yesu hampendi sana kama vile ampendavyo kakake Maria Magdalena. Na hata Kristo anapowatembelea na Martha anashughulika na upishi wa kumlaki mgeni na kumlaki mgeni, Maria anaonekana akiwa miguuni pa Yesu akisikiliza. Na Kristo mwishowe anamwambia Mariamu amechagua lile njema. Lakini si kwamba anamkosoa Martha, ni kwamba Martha pia anayo yale ambayo anatufunza kwa maisha yake. Kazi yake ni kukaribisha yaliyo mema. Kazi yake ni kumkaribisha Kristo kwao nyumbani. Kazi yake ni kufurahi akiwa na sio mgeni tu, lakini Bwana akiwa kwao nyumbani. Na ilikuwa ni kwamba hata sisi hualikwa na kanisa ili tujitayarishe, tuoshe roho zetu, maisha yetu yawe kila wakati ni ya kumgojea Bwana. Na pia tufurahi Bwana anapotupa wema wake, anapotuingiza katika neema, anapotupa utakatifu ili tuenende katika njia zake na tukamsadiki kama vile Martha anamsadiki ya kwamba yeye ni ufufuo, yeye ni uzima, yeye ni yule ambaye ametumwa hapa ulimwenguni ili kutuokoa. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo tunaweza sherehekea leo, kwa sababu tunataka uwepo wa Mungu katika familia zetu. Tunataka kila wakati tuondolewe na minyororo ya uovu na tuweze kufurahi na furaha ya kimungu, kwamba tumeokolewa, kwamba sisi hatupo vile tulikuwa jana. Tunapiga hatua moja kwa moja tukielekezwa katika utakatifu na ule wema wa Mungu waandamana nasi kila wakati. Hiyo ndiyo heri aliyokuwa kwa Martha, aliyokuwa nayo Martha, na ndiyo heri ambayo tungeitisha maombezi yake ili pia sisi tuikumbatie. Na kwa ukarimu ulioko rohoni mwake, kama mara tatu Kristo anawatembelea, Martha tunaona furaha aliyokuwa nayo ya kwamba kakake Maria Magdalena ametolewa pepo na Kristo, na hivyo anashiriki katika furaha iliyokuwa na kakake, na dadake, na pia katika kumtoa katika hila ya dhambi. Hiyo inamfanya roho yake pia ifurahi, ni kama yeye pia aliokolewa, kwa sababu sasa nyumbani kwao wale walikuwa wanaongea mabaya kuhusu familia yao hawataweza kufanya hivyo.
Pia tunamuona katika Injili ya leo ukaribu wake, anaenda kumlaki Kristo, anakuwatembelea, isipokuwa wapo katika matanga juu ya kifo cha kakao. Lakini kwa wema wa roho yake, hata kama amemaliza siku nne kaburini, bado anamtumainia Kristo na anajua ya kwamba yeye ndiye aletaye uzima. Hayo matumaini makubwa ndiyo anayoyaelekeza kwa Kristo: kama ungaliku wako ndugu yetu hangekufa. Ni kama kuvunjika moyo, lakini pia sio tu kuvunjika moyo, lakini ni kuweka matumaini halisi kwa Kristo. Na ni furaha gani anayokuwa nayo anapompokea tena ndugu yao ama kaka yao aliyefufuliwa Lazaro. Siku kadhaa kabla Kristo kwenda katika mateso, alipitia Bethania kutoka sehemu za Galilaya na alikula kwao, na ndipo pia Maria akampaka mafuta ya thamani kubwa. Na tunaona Martha alishuhudia hayo pia kwa upendo, na anasikia maneno ya Kristo anapoambia dadake aweke hayo mafuta, aweke mpaka siku yake ya kukufa. Na huo upendo anaokuwa nao kwa vile ambavyo ndugu zake wanasaidiwa na Kristo, ni kama yeye anaweka hayo rohoni mwake, na hakuna kingine atakachofanya ila kila wakati kufungua milango ya familia yao ili kumlaki Bwana. Na huo ukarimu ndio twasisitiziwa tuwe nao. Baba Mtakatifu Francesco kila wakati husema juu ya ukarimu kwamba miito haikunywi maji yake, miti haili matunda yake, jua halijiangazii mwanga. Kwa sababu hiyo ni sheria ya kimaumbile, vile ambavyo kila kitu kimeumbwa. Na nasema kwetu, ni vipi hata kwetu kufurahi kwa yale mema ambayo tunapokea, lakini ni vipi zaidi kufurahi kufanya watu wengine wafurahi kwa yale mema ambayo tumewatendea. Huo ukarimu ndio twahimizwa tuwe nao rohoni mwetu, ili tuweze kumwita Mungu apokee sala zetu, ili aandamane nasi katika safari ya maisha yetu, na ili kila wakati tumlaki nyumbani mwetu na katika wenzetu, katika familia. Tumsifu Yesu Kristo. Amen. Ili sadaka yetu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana mtukufu, sisi tunatangaza maajabu yako katika sikukuu ya Mtakatifu Martha. Tunakuomba uipokee ibada yetu kama ulivyokubali kupokea ishara ya matendo yake aliyokuonyesha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Amen. Inueni mioyo. Ndiyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Ndiyo. Kweli ni wema na haki kushukuru daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umetukuka katika kusanyiko la watakatifu, tena katika kuwapa tuzo
unatukuza mapaji yako. Umetujalia mfano wa maisha yao, urafiki wa kuungana nao na msaada wa maombezi yao. Tuimarishwe na mifano hiyo bora, tuendelee mbele na bila kushindana pasipo kushindwa, tupate pamoja nao tuzo la utukufu lisilochakaa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika na umati wa watakatifu tunaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Barikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako na vitu hivi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitoa mkate akashukuru, akaumega, akaapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula akatoa kikombe akashukuru tena, akapa wafuasi wake akisema: Toeni mlio wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu,
unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Amina. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, na ufalme wako ufike, utakawe ufanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, na utujalie kwa wema amani maishani mwetu. Utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, ili tusifadhaishwe na jambo lolote, lakini tugojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, na waachieni amani, na wapeni amani yangu. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Na ulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, wewe unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani. Huyu ndiye Kristo, mwana kondoo wa Mungu. Huyu ndiye aondoaye dhambi za dunia. Heri yetu sisi tulioalikwa kwenye hii karamu ya Bwana. Mwili na damu ya Kristo zitulinde, ili tupate uzima wa milele. Alimwambia Yesu, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu yule ajaye ulimwenguni. Tuombe. Ee Bwana, tunaomba sakramenti takatifu ya mwili na damu ya mwanao wa pekee tuliyoipokea ituepushe na mambo yote yasiyofaa, na kwa kufuata mfano wa Mtakatifu Martha tuzidi kukupenda hapa duniani, hatimaye tupate furaha za kukuona bila mwisho mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuunganike na Baba wetu mtakatifu na kanisa nzima kuomba kutokomeza kwa kirusi cha korona. Mama Bikira Maria, daima umekaa uking'aa kati ya maisha yetu kama alama ya ukombozi na matumaini.
Weni afya ya wagonjwa na matumaini kwa waliokata tamaa, tunajikabidhi kwako. Katika msalaba ulichukua sehemu ya mateso ya Yesu ukiwa na imani thabiti. Usituache peke yetu katika hitaji hili kubwa. Weni mwombezi wetu, na daima unajua tunachohitaji kama wana harusi wa Kana, ili wote kwa pamoja turudi katika furaha ile ya harusi baada ya wimbi hili la kirusi cha korona. Tusaidie Mama Mkombozi, tuenende kadri ya mapenzi ya Mungu Baba, na tufanye kama tunavyoagizwa na Yesu aliyechukua mateso na mahangaiko yetu katika njia ya ukombozi, katika furaha ya ufufuko. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, tupe leo mkate wetu wa kila siku, na utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao tumbo lako ambarikiwa. Maria Mtakatifu, atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Enendeni na amani ya Kristo. Ibada yetu imekwisha, na uwe na siku ya baraka.